Sasa my daughter, najua kitu cha muhimu ndio kuja na nini? Shida yako babangu nakuanga wapi wewe jamani? Yani suongee tu Kiswahili tu daughter, sasa nimeshakuwa daughter tayari. Basi sawa mwanangu. Ushona, usiwe na wasiwasi. Niko home kabisa. Niko hapa. Online eh. Baba, fila tu mbana, hapa ndio kwako ushafika kabisa. Mimi ndio ushafika hapa. Ushafika na sendi malikokote mimi. Maana kile nyumba ambayo ulikuwa unijengea ile ya matope imebeba na maji yote kwenda. Shida tupu. Paka ninashikwa na ule ugonjwa wa aluminium. Ugonjwa wa aluminium eh. Tajua yote ni mitihani tu au na yote yaisha kabisa. Na mimi naambia wewe waishi maisha mazuri, yani jumba kubwa lile na nikija mimi mwenyewe nakuta yes. Na mimi pia mpate wife nioe pia. Nitakaa kule peke yangu kwa faida yake nini? Mimi ndo kusema baba, msanii wa mtaani mzima watu tunajua. Na ile prokoto bro ndio ndo naimba. Zote hizo ndo mimi. Mimi naomba naoneshwa bwana, mimi naomba mwanao huyu tajiri sasa hivi kule mjini. Kabisa bwana. Mbona wewe wateseka baba hapa? Fila tu bwana. Usijali hayo yote yasahau kabisa baba. Sawa mimi ndo shafika hapa. Usijali hapa ndo mimi. Yaani ushafika kabisa yani. Umpata mama mwingine? Si mama yule yule waifu. Waifu au knife? Ndio kitendo. Flavor. Mbona vyombo hujaosha? Nguo hujafua? Kani kila siku juu kazi zako mpaka nikupangie. Najua kazi zangu si kila siku wanazifanya mke wangu. Mimi pia nachoka Flavor, nenda kutafuta nikuvishe nikulishe. Shikamo mama, nataka kuchangia kidogo. Wana kuchangia nini hapa? Kinyago. My son. Tell him who I am. Baba ukiongea kizungu ndo wazidi kukasirisha watu. Hebu tulia bwana naye bwana. Mama your father. Father. Kila mtu yuona wewe mimi babako. Kila mtu yajua kama wewe babangu akiona sura tutari na hiyo pua yako na ngo ingiliana. Eh. Flavor, tuheshimiane. Wajua kiasi baba ndo alifanya kunitembelea ndo nilikuwa naenda kumchukua yeye. Sasa kama ni babako songe niambie nikupepesa umweke dukani umvishe nguo, angalia vile nilivyokuja kama kinyago, utasema ni shambabo, ningekuja na mgeni songe niaibisha hapa. Sasa ogi yeye mwenyewe atavaishwa nguo gani? Flavor, hakuna siku umeniudhi kama leo. Funga mdomo basi tuaibisha mama wako. Sawa, acha tu. Sasa unaona babangu bwana. Umeniaibisha mwanangu, umeniaibisha. Umeniaibisha vipi bwana? Mimi mwenyewe nimekalishwa. Nafuna mpango ukalishwe wewe, alafu sasa wewe. Flavor. Ushaona? Baba basi cheki tulia bwana. Shida yako una ujeuri, unaongea. Oh, mimi nikalishwe pia kama chapati kama wewe vile unavyokalishwa, sio? Mambo gani haya? Liji mama size yangu mimi yule. Ndio mambo yangu haya kama. Lakini kama wewe kijana, eh? Nikuko yale mambo yangu mimi. Sikia ndio mambo gani mzee wangu. Kwa timing na mneo. Siku kutoa timing, angalia wazazi wa zamani ndio wale watoto wao vizuri wawatengezea pesa. Sasa mimi kio sijatengezewa, itabidi mimi nilelewe. Ah basi mimi siondoke hapa nyumbani, nitahakikisha niko hapa, sendi kokote. Eh, kama mbwai mbwai tu. Kabisa sawa, cheki. Sikiza baba. Haina shida bwana. Nitakutafutia na wewe pia ukalelewe kabisa yani. Eh, ndio hivyo, lakini na miaka yako haya kweli. Unzapata kweli. Basi kama miaka yangu ni haya sipati mke, basi nitafute mume niolewe, maana kesi ondoke hapa. Cheki sasa. Jora mena bulunga mimi mwimbaji zamani shaimba na wahindi nakuona tunajitangaza kwa kuchoma kwa kuchoma na salad hapo na kachumbari hapo na cucumber na nini mambo yote inaendelea hapo toto nikikuangalia hivi nasikia kuhara tu wallahi sawa juu nikikuangalia hivi nakuona ufana na actress fulani wa kihindi chuzi khanna maviwala kitunguu sinki pira kapur ufanana nao sana. Eh?
Beautiful, beautiful, yani. Songea hapa basi kwa kidogo. Tupate joto. Songea karibu. Tupate joto. Tunendani. Tunendani? Sikia haya. Walantia haya. Kuangalia rafiki. Pumu mpata mkohozi basi nikuwa na ngoja hayo tu mimi. Vipi, mbona unileta hapa? Nikuwa na watu wanaenda chumbani wanipeleka unileta hapa. Ah, chumbani tukafanya nini mimi naye? Hapa mahali patatosha kweli? Patatosha tena, hii ndo kazi ndo kuletea. Ukate vitunguu, ukate nyanya upike. Mchuzi. Ani? Nikuwa hali. Kina ndo kuishia. Kunywa ama kusuka. Upike. Ufue, uoshe vyombo. Kama uwezi, rudi kijijini. Niko tayari mimi kufanya kila kitu kwa sababu yako wewe. Niko tayari kufua, kupika, kuosha nyumba. I'm ready. Basi endelea na kazi. Maana kimi sijui ndiye nani, sijui kulewe, sijui ndiye mtoto. Ndio mambo ninayopenda hayo. Baby. Watia gasi na mimi. Kuendelea nini hapo jamani? Kuna nini hapo? Kuendelea nini? Kuna umeona nini? Mtoto sina kukataza hii mambo kuingilia watu wazima zima hii. Usiingilie mambo ya watu wazima. Nenda sitting room wache nizungumze na mamako hapa. Baby kuendelea nini? Baby nini? Wewe. Mwanzo wacha mambo ya baby ya nini? Baby ni wewe. Usimwite baby. Baby ni mimi. Huyo mamako. Unajua mzee wangu unanikosea heshima. Heshima kivipi? Unanikosea heshima wewe, ni mzazi wangu lakini unazidi kunikosea heshima. Nitakubomoa nakwambia mimi nitakubomoa mzee. Utabomoa. Yasifike hapo, hebu yaishe. Utanibomoa kama utanibomoa alafu utanijenga baadaye. Wewe mtoto aina gani wewe? Huna heshima hata kidogo. Tutakwenda challenge hapo usinione hivi mimi, eh? Utakunibomoa mimi babake. Ana adabu mtoto huyo, eh? Kuna matungu hapa. Hmm? Bana gani? Ndio mzee mimi nikusia heshima mimi, sipendi kujinga kama huyu. Kuseshimo mzee mtapumua. Mwanzo ulikuwa unafanya nini huko jikoni? Nilikuwa napeleka akapike. Akapike gani baba yako nyingine hapa? Mwache akapike tu. Nitaka kuwagania kazi. Wewe ukipika yeye wafua. Wewe ukifua yeye wapika. Maana yake mimi siwezi kulea mtu na mtoto wake. Usifanye wasiwasi. Mimi nitafanya kazi zote. Niko tayari kufua, kupika, kuonda, kila kitu nitazifanya kazi. Unajua mzee una heshima. Unajua mzee una heshima. Mimi mali yako paka niudi. Nenda mwana kwenda tena usirudi tena hapa. Akifanya mtezo utamrudisha kwao. Tubaki mimi na wewe hapa tu enjoy maana kile. Nitafanya kazi zote. Mama, nitende nguo zote zifue haraka nitende nguo. Nitende nguo zifue. Niko tayari mimi. Ndani kupe use mahaba si kwanza si mageni. Baba, mambo gani haya jamani? Wewe uwekwe, mimi niwekwe. Hebu usiniingilie bwana. We live to share, sawa? Sikiza, mimi si nimekuambia wenda kutafutilia kwingine ukaolewe kwingine. Mbona sasa nini uingilie hapa? Si mambo ya mjini, mambo ya raha ya mjini. Sasa utaniacha mimi babako niteseke na shamind flag pale. Utafanyaje sasa? Eh? Utakufa wewe mzee, endelea kupagapaga tu wewe, utakufa. Sasa mwanzo kwa taarifa yako. Hizi kazi pia tunazozifanya tutakatugaranye. Kama wewe osha vyombo, mimi nitakuwa nafua. Ikiwa mimi nafua, wewe utakuwa osha vyombo. Na usiku night shift itakuwa siku mbili zamu yako na siku mbili zamu yangu. Ah, acha kuharibiana riski bwana mzee. Be a strong bwana, baba. Sawa. Nishapenda nitafanyaje? Nishapenda, insha love, insha fall in love. Bila nisalenda hen. Sifanye mimi pumbafu hapa. Kazi zote ninazozifanya hapa. Alafu wewe waje nini? Kachumbari wewe. Nitafanya kazi hiyo zote hizi nitazifanya. Madamu unapenda napenda. I'm in love. Ah, hii. Tupeleka mbio hapo. Swaiba. Ama kweli Mombasa kuna vituko. Mpaka vizee vinawekwa houseboy. Habari yako houseboy? Mama chunga mlimi wako, sawa? Usiniite mimi houseboy. Sawa? Kwani si wewe ndo tumkukuta wafua? Oh, kumbe nyinyi wale ombaomba. Mkuja fuata nini hapo? Mzee, fanya heshima yako. Nani ombaomba? Tumtaka mwenye nyumba, tumempata. Mimi ndio the father's house. Ndio mimi mwenye nyumba. We baba. Tumtaka mwenye nyumba. Huyu ambaye unafulia nguo zake ndio tunayemtaka. Mtampata wapi na mwenye nyumba ndio mimi? Nyinyi namna gani nyinyi? Mna shida gani hapa mwanzo? Swaiba, hebu tuendeze tu, achana na mzee anatupotezea muda. Nendeni. Kwaheri. Fidhuli wangu wanitongea sipati mabebi wazuri wazuri kama anti njoo kidogo nikuulize anti